Kenyatta ameshikilia kuwa chama cha Jubilee kiko imara. Akizungumza alipokutana na wabunge, maseneta na magavana wa chama hicho katika ikulu ya Nairobi, Rais Kenyatta ameweka bayana kuwa chama hicho hakina mgombea urais japo kitakuwa na mikataba na vyama vyenye maono sawa na taifa, sawa na chama hicho taifa linapoelekea katika uchaguzi mkuu. Yu hapa Elizabeth Mtuku na taarifa hiyo. Katika kile kimeonekana kama kujipanga kwa ajili ya uchaguzi mkuu, Rais Uhuru Kenyatta amekutana na wabunge, maseneta na magavana wanaomuunga mkono kwenye ikulu ya Nairobi katika azma yake ya kufufua shughuli za chama cha Jubilee. Rais Kenyatta akisisitiza kuwa bado ndiye kinara na kuwa ratiba ya shughuli chamani humo itatolewa na hivi karibuni. Kivumbi cha siasa kitashuhudiwa tunapojiandaa kuelekea uchaguzi mkuu. Kadhalika, Rais Uhuru Kenyatta ameweka bayana kuwa chama cha Jubilee hakitakuwa na mgombea wa urais ila kitafanya kazi na miungano mingine iliyo na maono sawa ya kisiasa. Chama cha Jubilee kinatarajiwa kuanza shughuli ya kubadilisha nembo yake, kusajili wanachama wapya na pia mikutano zaidi kwa ajili ya uchaguzi huo, Rais Kenyatta akisema kuwa wanapania kushinda nafasi nyingi za uongozi. Kwenye mkutano huo kadhalika, Rais Kenyatta ameonekana kumsuta vikali naibu wake William Ruto kwa kile anadai kuangazia kampeni za mapema. Rais Uhuru Kenyatta akisema, na ninanukuu, kutangulia sio kufika. Chama cha Jubilee kinatarajiwa kuandaa mkutano wa jumbe tarehe 25 tarehe 26 mtawalia mwezi huu. Baadhi ya masuala ambayo yanatarajiwa kuangaziwa katika mkutano huo ni pamoja na kumuondoa mamlakani naibu wa Rais William Ruto kama naibu kinara wa chama miongoni mwa Elizabeth Mutuku, TV 47 Nairobi.